Chinje Film Production wanakuletea filamu nzuri yenye msisimko. Mwanangu. Hivi nyie mnasubiria nini? Hofu samani ya mtoto katika dunia hii leo? Nakupenda sana mwanangu. Wanampendi kuishi kwa amani. Hebu vile vyako. Samani wangu. Kawaambie wampatie masharti 11. Sio rahisi. Blood. Uchungu wa mwana haujuae mama. Dalili ya uhai wangu mie. Samehe mwanangu kwa yote niliyokufanyia mwanangu.